Polisi warusha vitoa machozi ndani ya shule ya msingi huku maandamano yakiendelea. Inaripotiwa kuwa polisi waliwarushia vitoa machozi wanafunzi wa shule ya msingi ya Muyala. Watoto hao wamerekodiwa kwenye video kama unavyotazama, wengine wakiweza kulia huku wengine wakikimbilia kwenye matangi ya maji ya karibu kuweza kuosha macho yao kutokana na moshi unaowasha wa vitoa machozi ya polisi. Haijabainika ni kwa nini polisi walirusha tear gas katika eneo la shule lililojaa wanafunzi wadogo wa msingi, jambo ambalo ni kinyume na usalama wa wanafunzi na haki za binadamu kiwango cha usalama wa elimu. Akizungumzia swala hilo, Faith Odhiambo ambaye ni rais wa sasa wa chama cha LSK wanasheria nchini Kenya, amewataka polisi kuchukua hatua hiyo huku akitoa wito kwa serikali kutoa majibu kuhusu tukio hilo la kusikitisha. Nikiweza kurejelea ripoti yake kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Faith Odhiambo aliandika, "Children should never be attacked. We need answers. Police in Kakamega are shameless. Why would you throw a tear gas canister in a school full of kids? This is Muyala Primary School." Je, mtazamaji, mtazamo wa maoni yako ni yapi?